ni tangu. Na kule kitofanya hapo. Na always break bond yetu nayo. Ndio hiyo. Kwanza mtoto wa 5 unaleta sauti yako. Wewe kama sio lens Silas kuonea huruma na kupatia kazi. Ungekuwa tu jambazi kama ujinga wako. Kama ungekuwa kichokora kama hao wengine wawili hao na wananga hapa. Kana fadhala na ujambazi kila saa. Chokora kweli ni chokora. Hata umpeleke watu unaona kitu kwa chokora. Na cheki wewe smokoro na hautatubongea shaibati juice ni machoko sawa. Wao sikia je. Una shida kilia si madingo. Sisi kuna kitu kwa wiki yako. Kama sisi tungekuwa madingo sawa kwanza na kwa umesema. Sisi sisi na baada na si wewe. Sababu hata kuongeongea vitu vya ujui. Bana. Sasa si juu baada na sisi tumeshaka kubali. Hiyo ni shauri yako, wewe sajua kama unajua, shika. Na kama unatuna sisi ni madingo sana, mbona hujatutia masansia tuchukue tupelekwe jela? Sikia bila yako kanaongea. Kwanza wewe, ulijifanya, ulienda kule kuishi kule kwa madosi, ukajifanya sana, ukaona wewe ushafika. Kumbe ulikuwa unakuja tu kuchukua hapa, tutafikiria hao ni wazuri, hao anakutuma kwetu, fikiria tuna watu wazuri. Ona vile walikufanya, walikutupa tu nje kama takataka. Ma, naumi angekuwa hapa bado ungekuwa ongelesha Maria blue na muongelesha hiyo. Take it from here. It's okay. I know you're worried about you.